taarifa nilizipeleka pia kwa kanisa kumpa taarifa ya kikao chetu na mapatano yetu. Bahati nzuri mchungaji Kimondo alikuwa pia ametangulia kumpa taarifa, kwa sababu tukawa tumetuma zile barua kwa njia ya email. Sasa na nikamuomba pia mchungaji Kimondo anapowasiliana na msajili awasiliane pia na kwa kanisa. Lakini baada ya kutuma ikapasa pia nimtafute, bado akaniambia kwamba tunashukuru kwamba nimepata hizo taarifa pia kupitia mchungaji Kimondo. Sasa naenda Mara, lakini niko Mwanza hapa. Alichosema akasema aliniomba msajili niwaandikie barua na kuiunda tume ambayo inapaswa kwenda kwenye dayosisi kule. Lakini nilipomwambia askofu akakataa kuipokea ile tume. Ni mkuu kanisa pale mwanzo mchungaji Kimondo alikuwa naongea na msajili, yakawa anasema nilimtuma mkuu kanisa, na mkuu kanisa sasa alipotumwa katika utendaji huu akaongea na mwaikali, mwaikali akakataa, na anasema alitumia lugha ya kusema sisi tunamdu wenyewe kulitatua tatizo hili. Kwa hiyo sisi kama kanisa, yeye ndivyo alivyosema, akasema sisi kama kanisa tunatumia usuluhishi, lakini ndio huwa ameukataa usuluhishi wangu. Lakini msajili ana mamlaka zaidi ya usuluhishi. Kupitia uamuzi wa ndugu yetu mchungaji Mwakihaba aliyekuwa kwenye nafasi kubwa ya kuwa msaidizi wa askofu, wote tunatamani, lakini yeye akasema kwa mazingira haya bora nipoteze nikae chini. Ninakupongeza. Lakini naomba tujifunze kitu. Wachungaji, tumeingia katika vita, ninyi mliojiunga katika kundi hili. Huko ni kubeba msalaba. Kushiriki kazi ya Kristo ni kukubali kubeba msalaba, yakiwemo kutukanwa matusi. Mwakihaba ameonyesha njia. Niwaombe wachungaji mliobaki mchague sasa mtakaye mtumikia. Amen. Kama mnachagua kumtumikia Mungu, basi upande wenu ni huu: kutetea, kukataa kuhamisha makao makuu bila utaratibu kutoka Tukuyu kwenda Mbeya. Msiwe watu wa uvuguvugu. Chagueni kuwa wa moto au baridi. Sisi kama sisi tumepokea barua. Kwa mfano, mimi nimepokea barua saa 5 usiku inayoniambia kwamba ni muasi na ni mtoro kazini, na kwamba hiyo barua nijibie kwa muda wa siku 7. Mimi naona wanachelewa. Hatukuja kazini kupata maslahi kama wao wanavyofikiri. Wao wako kimaslahi zaidi, sisi tuko kiutumishi zaidi. Ndio tofauti yetu hiyo. Na laiti kama wangekuwa hawako kimaslahi zaidi, wao ndio wangekuwa wamejiuzuru kwa kufanya vibaya kwa kanisa hili. Lakini bado wanang'ang'ania kwa hali na mali, kwa udi na uvumba, ili waendelee kubaki madarakani. Wanatutishia sisi. Mimi nasema mchungaji Kimondo, sisi tuko imara. Tena imara sana. Tunayemjua aliyekufa msalabani ni mmoja. Mimi mara zote nimesema hao wengine wanamwangalia Yesu wa kwenye TV, huyo wa kwenye video huyo, ambaye ni muigizaji tu wala sio mwenyewe. Lakini laiti tungalijua mateso aliyopata Yesu, ili kanisa tungelihurumia, tusingeliingiza kwenye mgongano wa namna hii.
hawajali kwa sababu hawajui uchungu wa yeye aliyenunua ile kanisa. Na ndio maana wanafanya fujo kwa kila aina, wanatoa mifedha na nini na nini. Ni mafisadi wakubwa hawa, ili wachukue hatua vizuri, najua watarusha na watasikia kwamba wao ni mafisadi kwa mambo mengine, kwamba hata wametuambia tunahamisha makao makuu, tunajenga nyumba kule za miradi na hivi ndizo wanazokaa ghorofa watu wanakalia hivi. Lakini mimi nasema tuko imara wachungaji. Mwakieja nasema alipata hata ganzi usiku jana alipopata barua, nataka afanyeje sasa, anantia hasira. Na mimi nikatiwa hasira nikasema wanachelewa wapi? Ah, watupe barua. Vita sio lazima uendani, hata nje vita vinapambanwa tu. Na tutapambana mpaka dakika ya mwisho. Watumie fedha, sisi tutatumia maombi, tutafika huko tunakotaka kwenda. Na nikuambie kabisa mchungaji ambaye bado una sita sita, usidhani ukibaki katika msimamo huo utakuwa salama. Kuchagua njia salama ni kuamua sasa. Amen. Kusimama katika kweli ya Kristo. Amina. Tusiegamie kwa watu. Hawa watu wanapita. Tumuogope Mungu ambaye anaweza kutushughulikia miili yetu na roho zetu. Kwa ninaomba mlio baki muamue sasa. Kama uko kwenye nafasi ya ukuu wa jimbo, chagua unamtumikia askofu wako au unalitumikia kanisa la Mungu. Na ninakusihi, chagua kumtumikia Mungu. Wachungaji msiogope kwamba ukiamua kuwapinga viongozi kwa maamuzi batili utasakamwa, utakosa amani. Nasema wachungaji, amueni sasa. Fuateni njia ambayo kiongozi wetu alisha kuionyesha. Sisi tunasimama katika haki na katika kweli. Na ndiyo theologia ya Martin Luther anaposema theologia ya msalaba, kwamba ni lazima tukubali kupata mateso, lakini kwa ajili ya Kristo. Sio mateso ya kujitakia, ni mateso ya kusimama katika kweli ya Mungu. Kwa nataka tupeleke ujumbe kwa wachungaji. Amueni sasa. Yoshua aliamua. Aliwauliza wana wa Israeli wachague njia mbili, ya Mungu na ya kumtumikia Baali. Lakini anasema mimi na nyumba yangu nimechagua kumtumikia Mungu. Kwa hiyo nawashauri wachungaji, chagueni hivi sasa mtakaye mtumikia. Mwaikari hatumtambui. Sisi tuwe na kiongozi wa kwetu ambaye atazungukia usharika fulani, hata kama kuna shida aje. Nakumbuka kuna barua alikuwa ameandikia wachungaji, anasema akipatwa na matatizo sisi hatuhusiki. Asihusike. Tunahusika hata kwa mtu ambaye sio Mkristo mwenzetu. Sasa kwa mwenzetu anapojiuzuru hapa anasema hatuhusiki. Mimi naomba sisi uamuzi wetu iwe ni kwamba kuanzia leo askofu, katibu mkuu, msaidizi wa askofu hatuwatambui. Sisi tunao wa kwetu, hata kama hatutachagua, tujue kwamba mchungaji wetu wa usharika fulani atamuomba fulani kuja kuzindua, hata kama kuna kitu chochote cha kuzindua bado. Lakini sio watu watatu hao. Tukiruhusu tu katika sharika zetu hawa watu watatu, kwa sababu wamewaandikia hata barua wachungaji wetu. Wanazo barua hapa nimeziona. Ambao wanasema wameasi. Sasa na ni watoro kazini. Sasa kama wameasi, je, atakujaje usharika wangu wa Mwakareri Mwaikari wakati sina mchungaji? Ataniandikia mimi? Yeye ilikuwa ni kumuandikia mchungaji amuite azungumze naye, imekuweje? Anamwandikia mkuu wa jimbo tukae, imekuweje? Sasa ameandika barua moja kwa moja kwa mchungaji, umeasi, mtoro kazini. Mimi nasema askofu Mwaikali, msaidizi wake, katibu mkuu ni watoro kazini, hawapo ofisini. Hao ndio watoro kazini, na wametoroka kabisa dayosisi ya Konde, wamekwenda Mbeya. Dayosisi ya Konde kule sio Konde. Konde ni huku. Tulianza dayosisi ya Konde tukiwa na sharika 10.
leo ukiunganisha jimbo la kati, jimbo la Mwakaleli, jimbo la Tukuyu ni zaidi ya sharika 10. Inatosha kabisa kuwa diocese. Aandikiwe mkuu wa kanisa, hii ni diocese. Viongozi tunao tutachaguana hapa. Hata kama watakata wachungaji, hata mimi naweza. Denga mkusanise diocese rwa mbili. Musamege najo. Doli denga mkusanise rwa mumbepo e diocese ya Konde jitikusama po. Amen. Askofu ametuliza pakubwa, ametuliza. Ametuumiza. Ametuumiza, mioyo inauma. Hata kwenye sharika mioyo inauma. Hela ya wazee anasema hela ya watu walio hai anaenda kununulia miti sijui kule. Haiwezekani. Sio miti amekula yeye kama yeye. Kwa nini ameshindwa kuimarisha seminari? Kwa nini ameshindwa kuimarisha wanapopikwa wachungaji pale Matema? Wanatoka Matema pale wanafundishwa chuo cha Biblia, lakini ameshindwa kukarabati, ameshindwa kuimarisha miradi ya dayosisi. Anahangaika tu. Jamani mfamaji anatapata hapa. Yeye anatapata hapa. Na yeye ndo mtoro. Wachungaji tuko pamoja na sisi wa Kristo. Mungu awabariki, awatie nguvu. Amekuja mchungaji na kora yake. Anasema hivi, wachungaji mlionao wanawapoteza. Tunaanza na mchungaji wenu aliyesaliti dayosisi. Namsema jina Mwakihaba. Akatoa maelezo ya kusema hivi, Mwakihaba mikakati yote anaijua, maposho yote amekula. Na wakati anajiuzuru lile tukio la mwisho na yeye anahusika. Alisingizia kwamba alikuwa anaumwa, sio kwamba alikuwa anaumwa. Alikuwa na yake kichwani. Hilo ni tusi kwa mtu mzima. La pili akasemaje, kama alikuwa hajaunga mkono, kwa nini jambo kule limefanyika na akatuma ujumbe kwa askofu kwamba hongera na tunashukuru kwa jambo jema ulilofanya. Tukaendelea kumchota taratibu kwamba sasa wewe mzee unalioneje? Alichokisema akasema sisi tumesema tumemaliza na wachungaji wote wa dayosisi ya Konde wote majimbo yote wameishabariki, wametia mbaraka. Ulisikia wapi kwamba mtu ametia mbaraka na anaenda kuzoreo? Mwaga maji afu uchote. Kwa tukaendelea kumchota maneno mengi, niongee tu kwa ufupi hivyo kwamba wametumwa kwenye upelelezi kuongea na washarika moja kwa moja kuwapotosha mwelekeo. Na pia poleni na kwamba mnatukanwa sana. Kijana wangu Mwamburu Kuto, mimi nakuita kijana, Mungu alishakuweka hadi saizi, hata hivyo ulivu aendelee kukupa maisha marefu. Amen. Hili jina la Mwaikali kweli alikutufaa. Kabisa tena kabisa. Yaani sisi kweli tunaumia wachungaji ambao mko pamoja nasi. Wale walio wasaliti tutapambana nao kuanzia kesho Jumapili. Amina. Wote ambao walienda kule kwenye vikao vyao kule Mbeya. Kesho makanisani tutapambana nao. Safi. Yaani hiyo hatutaoneana haya. Hata wale wastaafu, hata kama ni wazao wa maeneo husika, lakini tutapambana nao kwa sababu ndio wasaliti wakubwa. Kitu mkipanga kwa pamoja, msigeuke. Hata hapa kama wapo wasaliti, tutapambana nao tu. Hatuwaogopi. Sisi tuko pamoja na Mungu. Na tutamwacha na atakuwa pamoja nasi. Hii dawa sisi haijaondoka. Kama nataka kuondoa, sisi aondoke mfumo upi? Hapa trekta nasikia lilikuwepo. Ameiba juzi hapa. Imeondoka hapa trekta. La dawa sisi limeenda Mbeya. Kweli kuna wachungaji wa vuguvugu na wachungaji moto. Mimi nimetoka jimbo la kati, nimegundua kuna wachungaji wengine wa jimbo la kati. Yaani ni baridi kabisa. Yaani unamuona kabisa mchungaji baridi. Sasa mimi niombe, sisi tuliotoka jimbo la kati, mchungaji ambaye tulikubaliana tusiende kwenye mkutano kule, ameenda kwenye usharika wake, hata ndani ya ibada hajatoa taarifa zozote kuhusu matatizo haya. Kuna Wakristo wengi wanaelewa hili swala, hawajui kinachoendelea. Kutokana na mchungaji aliyekaa pale, anaficha ukweli. Sasa kuna wachungaji samani kama wakinisikia huko watanielewa vibaya. Yule mama wa Ibungu yule anze kufunga mizigo aelekee tu kule Mbeya, kwa sababu tunaona kabisa anachotufanyia sisi washarika wa Ibungu na washarika wengine. Sisi ni majirani, tunaongea, tunaelewana.
Sasa unapoenda kuhudhuria vikao, unamtoroka mpaka mjumbe wako, unabeba na vitu unavyojua ili asijue. Huo ni usaliti. Kwa hiyo kama wewe ni msaliti ambapo tumekubaliana wote. Kuna wachungaji wengi jimbo la kati wameenda kuhudhuria kule, wanafikiri hatujui, tunawajua. Sasa kama wameona wao ni wa Mwaikali, waelekee kule, sisi watuachie usharika zetu, wainjilisti wapo wataendesha ibada, amina, sadaka zitatoka. Kwa hiyo sisi tunaomba. Wameona kwamba huku sisi ni maskini, waende kwenye utajiri. Kule kama kwa Mwaikali kuna utajiri, lakini kule pipi sisi tunategemea nini? Dayosisi mpya ianzishwe kutokana na sheria, taratibu na kanuni. Juzi nilisema hapa vyombo sio kwamba wamevichukua, wameiba. Wameiba msalaba, wameiba kiti. Uwezi kuchukua kitu bila kufata taratibu. Usharika wa kwangu mimi Rufiri, hata kija mchungaji hata usiku wa leo, mwingine aliyo hapo ande mwingine hawezi kupata nafasi pale. Kwa sababu hili jambo lililofanyika na Mwaikali, hakuna msharika aliyelizika nalo. Na mchungaji hatupi unafiki. Tunaye. Kwa hiyo hili ninalozungumza linatoka moyoni. Lakini kuna wachungaji ambao wanatoka katika sharika, hata wakuu wa majimbo ambao wanajiita wako kwenye mfumo, ndio wanaotubabaisha na vikao vyetu hivi kwamba vionekane kama vya upuzi. Usharika unakutambua mchungaji, umtambui askofu. Kwa vitisho vya kukutishia kukuondoa, tume barua, lete gari, waambie tu Wakristo kwamba nyuma geuka na gari lako, tembea. Hakuna kuondoka mtu, hakuna kupokea mchungaji. Kuanzia sasa niombe wachungaji mlioko huku na Wakristo wenzangu, msipokee mchungaji mwingine. Baki na mchungaji aliye na msimamo. Ila kama na yumba yumba muondoeni. Ili tusimame. Alafu niombe kitu kingine, pasenti kwenda mbele ifikie mwisho ya kumpelekea Mwaikali. Kwa sababu tunapoteza fedha, tunapeleka pasenti ya nini wakati mtu atambui huduma, alikuja kwa maslahi yake. Hiyo pasenti kusanye, basi tunzeni mchungaji anayewalisha neno la Mungu ili mumuone Mungu. Hakika kwa hili mtaweza. Gari likija, kwa sababu kutenda gari la kuhamisha wachungaji hana na kodisha la mtu. Yule mtu mwanamke, kama unalipenda gari lako, geuza vizuri tu, rudi na gari lako lisije likapata madhara. Basi mmemaliza kazi. Wachungaji endeleeni na kazi, Wakristo tuko pamoja nanyi. Wakristo wangejaa hapa, wameshindwa nauli ya kufika. Ila wengi wanalia tulikotoka. Wanasema tupelekeeni ujumbe wachungaji. Mungu awabariki sana. Mulio na msimamo, mulio jitoa kwa ajili ya Kristo. Hamkuitwa na mtu, mliitwa na Yesu. Mlikuwa na kazi za kufanya za kwenu. Mungeweza kuweka miladi, vitega uchumi vya kuendeleza familia zenu, watoto wasome wafurahi. Lakini mkasema, Bwana tuko tayari kukufuata. Hilo fungu mlilolichagua ni jema, na mtavuna kwa wakati msipozimia mioyo.